Thibitarĩ-inĩ mũnene wa Narok mũingĩ wĩkinyĩtie na njĩra nene gwetha njanjo ya mũrimũ wa COVID-19. Na kufika 6:30 nilikuta watu wengi wamepanga laini na mimi nikawa namba 74. Kwa hivyo ni kuonyesha ya kwamba watu wa Narok County wamekubali hii sindano. Wala ambao wanakuja kwa wingi ni watu wa umri wa juu. Ninaomba vijana na kuasihi wao pia ni vyema wajitokeze wapate kuchukua chanjo hilo, kwa sababu wanajihusisha kwa mambo moja ama nyingine. Wao ndio wanaenda kutangamana na watu ambao ni hawa watu ambao ni wakongwe. Nimekuja kuchukua hii chanjo. Hii ugonjwa imetusumbua sana. Mwigi uyu uhinyereirie kabeini cia bata wa kwamũkĩra njanjo ĩno itwarwo nginyagia matũũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra andũ othe nĩ mataũkwo nĩ bata wa njanjo. Wale watu wa mashinani ambao wanasathirika na wengine wameathirika kwa njia moja ama nyingine kwa sababu ya janga hili hawako hapa. Mimi nimeamua kukuja kuchukua hii chanjo juu nataka kujikinga na hii ugonjwa. Vile nasikia inaua watu, sitaki nikuve haraka kabla sijavikisa miaka ya kuona majukuu yangu. Kaunti ya Narok nginyagia rĩu yamũkĩrĩte dosi 3,000 cia njanjo ĩno. Mũigana ũrĩa mũingĩ ũroria korwo kwahoteka wongererwo nĩguo arĩa othe marenda gũthecwo matikahingĩrĩrio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.